No me voy, no, no, no. Usiku kitu saa nane kulisikika mayo huku watu wakipiga nduru. Wakati watu walipoamka wakamfania huyu mwisi mmoja wa kuku ambaye alikuwa ameimba kuku gunia nzima. Saa hii akauliwa na ndio watu wamenja hapa. Hatuna kuku. Tumeibiwa ndoma. Sungura zikaibiwa. Sasa hatuna hata tunashindwa mpaka watoto wataibiwa.